Mambo vipi watu wangu, ni siku nyingine tena na karibu sana kutazama Beni TV online media ambapo tunakushia story mbali tatu zizo happen kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram na mitandao mingine tofauti tofauti. Langu jina naitwa Leila na leo nakurudisha nyuma kidogo siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 10 ambapo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanadada mrembo kupitia Bongo Movie Antiezekieli aka Mama Cookie Nono, ambapo siku hiyo tarehe 27 nilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake, ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Na siku 27 ilikuwa na matukio mengi ambayo yamewafanya mashabiki na watu ambao wanamfuatilia anti kwamba kukaa midomo wazi kwamba kwa nini kitu hichi kimetokea. Baada ya kuposti kadi za mialiko na nini, wasanii wengi walikuwa wakiposti kusana na kadi ya mwaliko kwa siku hiyo ambayo tulikuwa tukidhani kwamba ni siku yake tu ya kuzaliwa, lakini siku ya tarehe 27 kulitokea tukio la ufungwaji wa ndoa kati yake yeye pamoja na mpenzi wake Kuhusu. Wawili hawa walifunga ndoa siku ya tarehe 27 siku ya asubuhi, ambapo Antiezekieli pamoja na interview nyingi kuzifanya kuulizwa kwamba utaolewa lini, lini unaolewa, ambapo mnahudhuria tu harusi za wenzako, akajibu kwamba ikitokea insha Allah Mungu akapenda ataolewa basi na mpenzi wake, na tumeona kwamba jambo hili limetiki. Na siku hiyo tarehe 27 ulifuatiwa na tafrija ambayo ilifanyika usiku. Watu walimfanyia surprise anti, kumpongeza siku yake kuzaliwa, pia kumpongeza kuolewa na mpenzi wake au mzazi mwenzie huyo ambaye ni Kuhusu. Pamoja tunavyozoea kama Kuhusu ni mtu ambaye anaendana na matukio sana, tunaona kama kipindi kile anti alipokuwa amebeba ujauzito wa mtoto wake huyo wa kiume, alipojifungua siku ya 40 yake alitoa nyimbo kumpongeza mpenzi wake huyo. Lakini pia tunaona pia kwenye birthday yake hii Kuhusu amefanya hivyo hivyo kwamba siku ya kuzaliwa kwa anti usiku wake kule alitoa nyimbo, alitoa nyimbo tukaisikiliza, tukaona kwamba ni nyimbo ambayo amemuishi mpenzi wake, amemtakia vitu vingi, ana nyimbo hiyo kwamba imeonekana kupendwa sana. Kwa maana mwana dada Mange kuposti kwenye account yake kwamba nyimbo hiyo amekubali sana na anampenda sana Kuhusu jinsi anavyoimba. Lakini sasa kupitia mambo haya yote, jambo ambalo ni kubwa zaidi ni kusana na bifu zito ambalo lilokuepo kati ya wawili hawa warembo, kati ya Ruby pamoja na Anti. Tumeona kwamba ni watu ambao wanatupiana sana vijembe kupitia account zao za Instagram. Tunaona kwamba Ruby akiposti hiki, Anti naye hakai kimya, anakuwa so mnyonge na anaposti cha kwake. Ruby akitupa dongo hili na anatupa dongo lake, mara Zena, mara Betina, mara mama Mwamposa. Tumeona kwamba ni watu ambao wanatupiana sana vijembe kupitia Instagram account zao, kwamba hatujui kwamba shida ni kwamba sana na hilo swala la ndoa mwenzie kuolewa au vipi, kwamba Ruby anakuwa anaumia kwamba mwenzie tayari ameshaionja ndoa, amezalishwa na nini, anaishi maisha ya furaha hatujui. Na Anti naye amekuwa kwamba hakai kimya kumuonyesha mwenzie kwamba mimi mwanzo napata raha na furaha, japokuwa tunanisema kwamba ni nimeolewa na mtu mdogo na nini na nini, naishi na mwanaume mdogo, lakini mimi na enjoy sana kupitia mapenzi yangu haya au kupitia ndoa yangu hii. So hayo ni mambo ambayo yametokea, nikaona sio mbaya kushare na wenzangu, marafiki zangu, kama kuwajuza vitu viwili vitatu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Langu jina naitwa Leila, Instagram natumia binti Nasib. Pia usisahau kutufuata au kutusubscribe